Hii sasa hii kazi yenyewe unasema unataka kuendelea alami nimekupa leo. Wacha ni kuone Kiambu tutaonana. Kwa vile haya. Wanakiwa mjambo. Mjambo tena. Na wanaviru mko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asante, asante kila mtu mahali mpo. Hatuna maneno. Tuseme kwa haraka haraka kwa vile nayo masaa hayagojei mpaka mfalme. Tuseme tu kwa haraka, niseme tumshukuru Mheshimiwa Zack. Asante sana Bwana Zack. Wewe ni mtu wetu, wewe ni hata ambaye yalituleta hapa. Niwaambie jameni watu wetu hapa Ruiru. Wakati mlango ya kwanza kufika hapa, mimi nilikuja hapa wakati kunanyesha. Wakati mvua ilikuwa imetuchapa kwa kweli. Nilitembea hapa hii mahali yote vile sasa mama alikuwa anasema hiyo nilijionea nikapitia, nilisimamisha gari huko juu. Nikavalia gumboot. Nikatembea hapa na nikwambie hata kama mimi mwenyewe nimewahi kuonja hii maisha ya hapa ilikuwa chungu kidogo. Kwa maisha yangu ya ujana, kwa vile nyinyi mnajua kwa historia yenye sitaeleza yangu, wakati mama yangu alikuwa na haso na sisi, kwa karibu mwaka moja mimi niliishi mali ile kijiji inaitwa Mukuru Kayava. Alafu tena hati ndio sasa tumepanda panda kidogo nikaenda Mukuru kwa jenga. Nikaishi huko. Lakini yale niliona hapo siku hiyo tukua na huyu Zack ilikuwa ni ingine chungu. Nilitembea hapa kufika pale chini, nilitembea kwa mama mmoja ambaye mtoto wake nyumba ilikuwa imefurika zaidi ya nusu. Viti zimelea juu ya maji. Alafu nikapata katoto kadogo karibu kwa miaka 4 kamesimamishwa juu ya stool na nyumba imejaa maji. Na ndio nikamwambia huyu jamaa, hii mahali lazima tufanye kazi tubadilishe. Nikakuja tukasikizana kwanza, tukapeana pesa, nikalete watu wapime hii mtaro, tukangangana na hiyo mtaro, tukafikisha huko chini, tukasikilizana mpaka ile culvert ilikuwa hapa, ilikuwa imewekwa double double, ile ndogo ndogo ilikuwa inaharibu maneno, tukasema ibambuliwe yote, tukasema waweke kubwa. Sasa nimesikia hiyo mambo kufika huko chini ya kwamba haikumalizika, ndio hiyo maji ingie ndani ya mtoni kabisa. Nataka nimwambie huyu Mheshimiwa Zack, kwa vile hiyo kazi tulianzisha pamoja hapa, kuja kwenye ofisi yangu siku ya Friday asubuhi ndio tupige hiyo hesabu, nikupe watu wangu hiyo mtaro imalizike ingie ndani ya mtoni. Tuhakikishe ya kwamba, na nataka tusikizane jameni na nyinyi watu, tutofautishe mambo ya huduma kwa wananchi na mambo ya upinzani wa siasa na kupinga na kisiasa. Tuko pamoja jameni. Hii kazi tunapeangwa miaka 5. 5 peke yake. Na hiyo ndio miaka yako ya kuambia wananchi na kuonesha wewe ni mtu wa kazi ama wewe ni mtu wa mchezo. Kama uko na kitu hapa chini juu ama hauna kitu. Na niwaambie hapa, hata nyinyi mumwahi kuchagua watu, mnajua watu mlichagua. Na hata niwaambie hawa wenzangu wenye tumechaguliwa pamoja, nyinyi ya kina Zack, mimi nashukuru Mungu sana. Na mimi nawapenda na ninawashukuru watu hapa Ruiru, watu wa hapa kwetu Kio, na hata huko Mweki na kwingine. Mumenibarikisha, mumenipatia hii kazi mara 3 sasa. Wacha niwaambie jameni, kuna watu tumeingia nao kiti kuchaguliwa mwaka wa kwanza nikiwa senator 2013. Huyo mtu mnakaa naye mkiingia, wenye walikuja kazi kucheza 2017 hawakupata kiti, walirudi nyumbani. Tuko pamoja jameni. Na ukirudi nyumbani saa hizo utapata ngumu, utakula ngumu. Kwa vile hata marafiki hawa wenye wananchi mnakosana. Kwa vile ukipatia mtu kazi na akose kwenda kukutendea ile kitu ulimwambia na ulimpatia kura yako, hata urafiki inakwisha. Niwaambie tusicheze hii kazi. Tukichezea hii kazi tutarudi hapa jamaa. Hata hii unaona kaheshima kidogo ya kuitwa mheshimiwa, mtu atakuwa na kusamia kama anaangalia kwingine. Kama namna gani jameni? Tusikilizane, kwa vile mnaonanga mimi nikiingia kwa kazi, mimi nasema ni kazi nataka. Mambo ya siasa tuweke kando kabisa. Siasa itakuja na itatupata hapa jameni, ama namna gani? Na hii 2027 ni kama kesho, kufunga macho kufungua ndio hii. Alafu siasa inaanza.
Na hapa hii tutapambana ikifika wakati wa siasa ama namna gani jameni. Tutasema mambo, tutafanya vitu, lakini kwa saa hizi mimi nataka niwaombe nyinyi wote mkubali kutoka kuko mwisho mpaka mwisho tutendee watu wetu kazi. Hao watu wetu wako na shida. Watu wetu wako na shida nyingi sana. Hapa kio kwa huyu Zack, yale mambo yako hapa ni mambo yengine huwezi kupeleka kwa hii kaunti pahali pengine. Kwa vile watu hapa wako na mambo mengi sana. Tulisema tutabadilisha hiyo mambo ya masomo hapa. Tukaenda na huyu Zack huyu. Nikaenda kule mtoni huko hiyo manguo. Kwenda manguo hata wakati wananiambia nijengee watoto, nilikuwa nashindwa hii watu wanasema nini. Tuko mtoni, wanasema hapa ati ndio darasa itakuja, na hapa maji niko hapa, mimi naona hii ni miwa, hii ni samaki, alafu wanasema weka darasa. Sasa mimi nikauliza darasa itakuwa namna gani? Lakini nikapata watoto wenyewe ndio hawa tena wamekuja wameingia kwa kadarasa ya mabati kwa hapo juu, nikasema tutaifanya. Huyo amewaambia ile darasa nimejenga hapo nursery school ya watoto, nimejenga kama kutoka juu hiyo hema hiyo katibu mpaka chini ni shimo nimechimba za kusimamisha hiyo darasa. Saa hizi madarasa imekamilika, inapigwa plaster na mabati ni kuisha, inaisha watoto wasome ndani. Hapa hii shule ya Kwangethe hapa nilikuja tena tukasema tukapigiwa hapo kidogo wimbo na watoto wetu, na watoto wako wamengangana kwa darasa wamejaa, nikasema tunajenga. Tumejenga sasa, tumemaliza. Huyu akakuja akanipeleka huko Discovery. Tukienda Discovery unaenda unaruka ruka namna hii bwana, wakati mitaro huko inatembea mpaka mahali watu wa mama wanauzia mboga. Mi naona wananchi wetu mtu anaketi kukunywa kikombe cha chai na ugali. Ile vumbi inaingia ndani ndio ile asiwe jenye imekauka hapa lenje. Wakati nikamwambia huyu lazima tuunde hiyo drainage yote. Nikamwacha kibarua. Tukasikizana tengeneza sewage na nisikuone Kiambu kio unarandaranda kwa hoteli. Sasa akasema amekaa hapa. Hii sasa hii kazi yenyewe unasema unataka kuendelea ya lami nimekupa leo. Wacha nikuone Kiambu tutaonana. Kwa vile yeye akae hapa afanyie watu kazi, akifanya kazi uwe unanipigia simu peke yake ama namna gani jameni? Ukae hapa wewe fanye hiyo kazi unasema ya lami, na hiyo mambo ya mataa wewe uwekeshe. Na tumesema contractor wetu wako hapa, alisikia vile nilimwambia wapi contractor ako hii area. Kama ako hapa wewe kuja hapa ndio uwe unaonekana na watu. Sisi tunataka kusema mambo mchana wakati inaonekana. Hawa wananchi unaona hapa, hawa vijana unaona wamejaa huko, hawa vijana wote wale. Pale ukitafuta electrician kuna electrician, ukitaka mason iko mason, ukitaka carpenter iko carpenter, ukitaka mtu ya mkono iko mtu ya mkono, ukitaka hawa watu wote hakuna kitu hakuna hapa. Wewe ukikuja kufanya hii kazi ya kuweka mataa na kuweka lami na nini, ukuje na gari yako na driver peke yake, usibebe mtu kutoka nje. Kazi ni hawa watu wenye wako hapa. Kwa hivyo tafadhali tusikilizane jameni, kwa vile tunataka kupeana heshima na sisi sio watu wa uongo. Kuja hawa ndio watu watafanya hii kazi. Na mkiona anakuja na watu kutoka nje, vile ulikuwa unasimamisha hiyo gari unasema usimamishe, sasa simamisha huyu. Nitakupatia kibarua yako utasimamisha magari. Huyu asipite. Akae nini? Tumesikizana jamaa. Sasa hiyo kazi ikuwe ni ya wapi? Ni ya hapa. Mimi niwaambie kwa vile naona mvua itakuja kutupata hapa, sitaki tunyeshewe. Nataka tusikilizane vizuri ya kwamba hapa hiyo mambo yote yenye zaka mhesabu hapa, hakuna kazi yenye sisi hatujaanzisha. Hapa kuna daraja ile tulisema tutajenga. Hiyo daraja niliacha imeanzia, zaka aliniambia haijaisha. Hiyo daraja nataka tuhakikisha kwamba ukikuja ile siku nimekupa zako ruhusa kukuja Kiambu ni Friday peke yake asubuhi. Baada ya hiyo urudi hapa. Ukuje tusuluhishe mambo ya hiyo daraja. Tena hiyo daraja niliona watoto wetu wakati wa mvua, hata mimi mwenyewe nilikuwa ninaogopa kupita. Na upige hesabu mtoto wa miaka 6 anapitia hapo. Mtoto wa miaka 10 anapitia hapo. Hiyo daraja tumalize hiyo kibarua. Kwa hivyo sasa ile yenye imebaki hapa kwetu hapa upande wa hii gedhurai yote ni mambo ndogo ndogo yenye unasikia sasa inasemekana tena hapa. Mambo ya soko, ati huko kuna mambo mingi. Na mimi niwaulize jameni, twende pole pole tu. Niwaulize sasa, itakuwa ni shida gani yenye haiwezi kutatuliwa na wanaume na wamama na watu wazima wenye wamesoma?
na watu wenye hawana mvurutano. Na nyinyi mnajua hamjawahi kuniona kwa hiyo soko nikiwa ninauza hata kitu. Mimi hamjawahi kuniona huko nikiwa ninaomba stall. Kazi yangu kama governor ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anafaa kupata mahali amepata. Ama namna gani jameni? Hiyo ndio kazi yangu. So sasa ile haja yangu tu nataka kusikia kama kuna mambo kidogo ingine imebaki, ninakuja, tunaketi, mnaniambia ni hii na hii na hii, alafu tunasema tusuluhishe. Kwa hivyo mimi sina maneno. Na sina haja hata siku moja ya kupata watu wetu wakiwa wanavurugana. So hii timu yote, ile timu ya soko na ile wengine wanataka mahali, muniite tukae pamoja. Then tuulizane, what is the problem? Tuseme solution ndio hii. Na huyu dona alikuja kwa ofisi yangu, tumekaa jioni, tumetoka huko karibu usiku na watu yake wote, na alimeleta mambo ya kwake kule, na tumesema hiyo mahali, hiyo mambo yote amelete, nimesema tutasuluhisha na tufanye kazi tukua pamoja. Ama tulisema namna gani? Ndio tulisema. Kwa vile hiyo ndio ile njia. Huyu mjamaa huyu ndiye alikuwa mtu yangu ya kwanza kushika mkono. Huyu. Unajua wewe hukujua kwa nini nimepita njia hii. Wacha nikueleze sasa hii. Wewe unasema nilikuwa na hepa. Sikuwa na hepa. Nikiwa pale nilisikia tizaka kwa pande hii na tia anasema hako na vita sijui. Nikasema wacha nimpate kwanza tupigane, alafu tuende mkutano kama tumelimana. Na unajua wewe unanijua vizuri. Mambo ya kuogopa mimi sina kuogopa. Mimi sina kuogopa. Sasa nilikuwa nimesema kama umeningoja hapa mtoni, tulimane hapo mtoni vizuri. Nilikuwa nasikia uko hapo kwa daraja. Tungenyorosana alafu tukuje hapa kila mtu na vilema vyake, lakini kazi ifanyike. Tuko pamoja. Kwa hivyo mimi sina maneno. Huyu anajua vile nimemshikilia. Huyu hapa kwa hii keyword. Nilikuwa mtu wa kwanza kukuja kutembea pana Zack na mguu moja kwa moja mpaka hii kazi ifanyike. Na nikifanya campaign yeye alinishikilia sana huyu. Hata hatukuwa tunajuana, alikuja kwangu mpaka akaniletea mpaka nguo ya kuvaa huyu t-shirt. Shika hii ya yellow uvae. Hata kwanza ndio nilipigwa picha naye ya campaign. Sasa lakini huyu jamaa sio jamaa mbaya, labda watu wanaharibu yeye. Na nasikia tena umeokoka. Tena nasikia ati ameokoka, sasa sijui uliokoka ni kanisa gani hiyo. Unajua kwa vile huyu Zaku ukisikia ati ameokoka ujue mambo ni mbaya huku. Ukisikia Zaka amekubali kuokoka mambo ni moto. Lakini niwaambie vile huyu jamaa tumekuwa tunaonana kila saa, anakuanga anavaa kabuti ama overall. Huyu sijampata akiwa ati anavaa ile suti na kuvuruta na nini na anapiga inzi namna hii huyu. Anakuwaga amevaa nguo ya kazi. Na kwa hivyo kama hiyo ndio iko kwa roho yako, tukae namna hiyo. Vile amesema hapa, niseme mimi mwenyewe kwa kinywa changu ya kwamba kauli yangu kama governor wenu ni kwamba ni lazima watu wetu tuheshimiane pande yote mbili. Kama wewe unafaa kulipa kaleseni yako ya 5 bob, wewe lipa 5 bob. Kama unafaa kulipa 10 bob, wewe lipa 10 bob. Kama ni 200 lipa 200. Ama namna gani jameni? Alafu hiyo 200 itakurudia. Hawa MCA wetu wote watakwambia hawa, mimi wakati mmenipa kazi sasa sijamaliza mwaka moja na nusu, niko mwaka moja miezi miwili. Basari yenu yenye inasumbua watoto wetu wa hapa. Sasa basare nilitoa ile ilikuwa inapeanwa mara moja. Wewe Zack kama ungekuwa MCA kwa ile kikao kingine, ungepeana basare moja watu 400 kwa mwaka mzima. Sasa saa hizi mwaka uliopita yeye alipatia watu 1,200. Mwaka huu wa 2024 hiyo basare nimesema hakuna basare tena, utapatiwa ya shilingi 4,000 ama 3,000. Basare ni kutoka 5,000 kwenda juu. Nimesema basare mwaka huu tunapeana mara 5. Zack, mimi niko tayari. Wewe ukiwa hapa sasa, hiyo Friday ukuje unipate. Na wewe dona tukuliagana unakuja huko hii weekend pamoja na hiyo mambo ile tuliagana. Mkuje pamoja na hao wengine ya kinaodhis. Kwenu kila mtu sasa niko na basare ya watu 800. Yako na wengine ukuje uchukue ya mwaka huu. Na ukikuja, na hata hatujamaliza mwezi wa 3, niko na basari ya 800 people per ward. Mkuje mchukue. Sasa wale wazazi hawakupeleka watoto shule.
wengine walifanya nini, kuleteni hao kwa hao wananchi. Ukikuja form sasa tumepiga muhuri 5000 minimum. Kwa hivyo hakuna mtu atakupatia pesa ya chini. Si watoto watarudi shule jameni. Sasa hiyo shilingi 1500 unalipa. Hiyo shilingi 500 unalipa. Ile kitu mimi nimefanya ni kuwajibika. Nimekataa wizi na kutumia pesa yenu vibaya. Ndio mnaona mimi nimesema hawa watoto mnaona hawa muwaulize nyumbani hao. Mtoto wa nasari. Nyinyi wengine hapa hakuna mtu wako na ng'ombe ya maziwa ya kukamua hapa kio. Lakini nimesema hao watoto kutoka next week tarehe 14 hakuna mtoto hata kuwa kikunywa maziwa kwa shule hata kama ametoka kwa nani. Nyinyi muulize hao watoto sasa ni wangapi wenu hapa mtu wako na kuku ya kupatia huyu mtoto mayai jioni. Wote, kila mtoto wa nasari hakuna mtoto mwenye hakuli mayai. Hata kama anakuja shuleni bila viatu anapewa mayai. Hao watoto wote ninapatianga uji ile nzuri ya vitamin kila siku hao watoto kwa shule. Hiyo pesa hakuna mahali ingine nimetoa, ni hiyo yenu. Lakini nimeshika pesa yenu mzuri, nimekataa itumiwe na ibiwe na watu. Sasa na nyinyi jameni nawauliza kwa heshima, hiyo kidogo patianeni ifikie kazi hiyo na hiyo kazi itendeke kwa watu wetu. Lakini nataka niweke kikwazo ya kwamba tumesikilizana, nimesikia vile wenzako umesema ya kwamba lazima ushuru ilipwe na hata unasema utashikilia. Kama mambo ndio hayo, shikilia hapo. Watu wetu wa kuchukua revenue, na nyinyi kama mnachukua revenue, tuchukue revenue kwa heshima. Tuko pamoja jameni. Kama ni mama, musitupe mama mtoni ama mupige mkongwe. Tusichukue chapati ya mama, tuchukue ile mandazi. Mimi siuzi mandazi kwa ofisi. Tuchukue pesa, tuko pamoja. Na kati sisi kama tuko watu 50, kama yuko wakora wawili, mtoe hiyo wakora wakae nje. Ama namna gani jameni? Tusikue na watu wakora. Lakini pia naweza kukipata kama kuna shida na hawa, msianze vita kwa raia. Mkianza vita kwa raia, raia hajui ni nani mzuri, anaona kama sisi viongozi wote hatujui. Wewe nipigie simu, wewe ni rafiki yangu bwana. Hata lunch unaninulianga, uniambie hapa kwa hii group kuna maneno na hii na hii, mimi nitatatua kama governor wako. Kwa hivyo tusikue na mambo ya tia. Sasa utashikwa namna gani nikiwa governor na wewe ni rafiki yangu? Na wewe utapigaje mfanyikazi wangu na wewe ni rafiki yangu? Hiyo mambo isifanyike tena hapa, tafadhali. Tusikilizane, hii kazi hufanyika kwa heshima. Ikifanyika kwa heshima, kazi itatendeka. Kama namna gani jameni? Sitaki kuongeza mengi zaidi ya hapo kwa vile nyinyi mnajua tuko na nyinyi hapa. Ninakuja hiyo matatu, nakuja kuweka, tunaweka lami na hiyo kazi ingine. Sasa ile kitu tutafanya kwa vile huyu Zack, umesikia vile ameongea mambo mengi hapa. Ata nyinyi watu wako huko mtakuja pande hii mkae hapa. Huyu ni muachie kibarua yake akae na nyinyi hapa, alafu ni muambie vile atafanya na nyinyi. Okay. Aya, tumesikilizana. Sasa yeye atapanga hiyo mambo. Mimi ndio nitampatia amri. Tuko pamoja? Ya sawa. Alafu tusikilizane na nyinyi. Mnajua nilitoa ile kadi yetu ya Wamatangi kia ama Kiambu afya. Na muende muambie wazazi wetu wenye hawajachukua ya kwamba tunaitana mara ya mwisho kufunga. Wakati tutatangaza hapa itafika kwa huyo this power watu wawendani. Itafika kwa huyu Zack watu wa kiu. Itafika kwa huyo Dona watu wa Mwiki. Ifike kule watu wote wa Ruiru. Kama wewe ni mzazi, enda jiandikishe kwa Wamatangi kia. Enda jiandikishe kwa hiyo Kiambu afya. Andikisha mzee, andikisha watoto, munaenda mnatibiwa bila malipo. Tuko pamoja jameni? Kama wewe ni mama, piana jina ya mzee, muandikishwe, ndio tuwachane na hii mambo ya bill za hospitali. Netuanji tanadwe jitu. Kwa hivyo nataka tuelewane, tumalizie hapo, tusiseme mengi. Sasa, kuja pande hii, wewe Zack, ndio tutawacha na hii kazi. Sisi tutaondoka na hii wajama wengine wote, hii tumekuja, tukuachie ngori ya hapa. Mukiwa na Dona. Lakini tutawashikilia kwa vile nitawapangia vizuri. Ama namna gani? Sasa nezo kiweke tichini tuni. Nitapanga yeye. Yeye ni mtu mzuri. Tutapanga na yeye. Yeye ndiye atasimamia mambo hiyo. Tuko sawa jameni? Upange pange hapa watu wakienda nyumbani waende jua nyumbani wakiwa sawa. Tuanjitana. Watu wakae pande hiyo.
Alafu wengine wakuja pande hii. Wewe kuja zaka pande hii kwani unaogopa watu yako? Na mimi niko hapa kuja. Wacha kuogopa. Unaogopa